Kila wakati tumshangilie, tumpigie Mungu makofi. Wazo letu, tazama jana kwa shukrani, tazama leo kwa furaha, na tazama kesho kwa matumaini. Ndilo wazo letu. Tazama jana kwa shukrani, tazama leo kwa furaha, tazama kesho kwa matumaini. Ndilo wazo letu. Ayawi ayawi, auchi auchi. Leo tunasherekea miaka 70 ya kuzaliwa ya Omulangira Rafaeli Bishanga. Makofi tena. Jubile hii inaitwa platinum, kwa maana kwamba ni ishara ya mafanikio, lakini ni ishara ya haiba, ni ishara ya mapito. Naomba tumshangilie Omulangira Rafaeli. Ebyera byo muzaire omwana kusheka. Tokane ebyera byo mwana muzaire kusheka. Omulangira Rafaeli na asheka na tabasamu. Mwambie jirani yako smile. Kwa hiyo tunaadhimisha majaliwa. Kuishi miaka 70 ni majaliwa. Ni kwamba Mungu yuko kazini. Kuna baba mmoja wakati wa kipindi cha corona kule Ulaya, alikuwa na miaka 78. Akiwa hospitalini, baada ya kupona wanampigia bili ya oxygen. Ilikuwa ni hela nyingi sana. Lakini akasema, namshukuru Mungu, miaka 78 hii nimepata oxygen bila kulipa senti moja. Baba Omulangira Rafaeli amepata oxygen miaka 70 bila kulipa hata senti. Makofi kwa Mungu. Kuna mambo ambayo tunachukulia poa, lakini ni kazi ya Mungu. Mungu yuko kazini. Kwa hiyo tunaadhimisha alama. Mzee Rafaeli akupita duniani miaka 70 kama mshale unapita angani. Ameacha kitu. Amekuwa kama konokono. Ameacha alama. Kuna alama miaka 70. Kitendawili. Aliingia kwenye nyama akatoka bila kula. Kama hamna jibu nipe mji. Kisu, asanteni sana. Kisu kinaingia kwenye nyama, kinatoka bila kula. Baba hii miaka 70 ameingia duniani, ametoka na kitu. Kwanza ana mke. Naomba mke wake asimame, tumpigie makofi. Mama huyo, mama huyo. Kwa hiyo haya mengi huyu anakuwa na furaha kwa sababu mama yuko upandeni, mke wake. Upande mwingine wa ubavu upo. Ndio maana maisha yanaenda hivi, yanakuwa mazuri. Mama huyu amefanya kazi kubwa. Unapomwona baba amefikisha 70, na maana mama amefanya kazi kubwa. Naomba tumpigie makofi. Lakini ana watoto. Naomba watoto wake wasimame. Watoto wake walipo wote wasimame, wa Omulangira Rafaeli. Baba huyo, baba huyo, baba huyo. Biblia inasema watoto unaowapata ukiwa kijana ni mishale. Na mshale unategemea upinde unavyovutwa. Ukivuta vibaya, mshale unaangukia hapa karibu. Lakini ukivuta mbali, mshale unaangukia mbali. Inategemea mzazi anavyovuta. Na huyu Mulangira amevuta. Watoto si kwamba wameishia tu darasa la 7, mshale umeenda mbali hadi chuo kikuu. Naomba tumpigie makofi. Watoto ni mishale.
Naomba wajukuu walipo wasimame. Wajukuu walipo wasimame. Naomba tuwapigeni. Sasa sitaki kuuliza wengine, nafikiri hapa vitukuu bado. Kwa hiyo tunaadhimisha alama. Baba huyu kwa kizazi hiki ni game changer. Unajua kuna mtu anapoingia kwenye uwanja wa mpira, mchezo unabadilika. Na ukiwa umemwekea kama mchezaji wa akiba akaingia, mchezo unabadilika. Timu ya Yanga akiingia, mchezo unabadilika. Ni nani? Dube. Timu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wanaobadilisha mchezo tunawaita game changer. Na baba huyu amebadilisha mchezo hapa kijijini, amebadilisha mchezo wa ukoo, ni game changer. Naomba tumpigie makofi. Mpaka mkuu wa mkoa anafika hapa. Ni game changer. Naomba. Tunaazimisha mtandao wa watu. Emali Bantu. Tukaambia mtai wa Emali Bantu. Ili maisha yaende unahitaji watu. Unahitaji watu. Hata mtu atakayetajirika. Ukizungumza na matajiri 5 kila mara, ukanywa nao chai, ukanywa nao chakula ya mchana, ukakaa nao matajiri 5, baada ya muda wewe ni tajiri wa 6. Watakuambukiza tu. Katika maisha unahitaji mtandao wa watu. Na hapa tunaona mtandao wa watu. Unahitaji watu mbalimbali, unahitaji waadhimishaji, celebrators. Yaani una kitu chako, una birthday, una anniversary, unahitaji celebrators, waadhimishaji. Na wapo, naomba tuwapigie makofi. Lakini unahitaji listeners. Yaani watu wanaosoma ndani ya mistari, wanasoma kitu wanakushauri. Unahitaji washauri katika maisha. Sisi Bukoba wanasema ngone kagenda yonka yaba. Ngone kagenda yonka yaba. Unahitaji washauri. Lakini unahitaji waombezi katika maisha. Na sisi ndio maana na mimi nimekuja mmoja wapo waombezi. Makofi kwa Mungu. Sasa kwa ufupi tunatazama nyuma kwa shukrani. Hii miaka yote kuna mengi yametendeka. Umlangira Rafaeli alizaliwa mwaka tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 1954. Na leo hii 28 ndio tunafanya kumbukumbu, ndio tunafanya anniversary. Makofi kwa Mungu. Kwa hiyo tunatazama nyuma kwa shukrani, kwa maana kwamba kushukuru ni kukiri. Kushukuru ni kukiri. Wakati tunaimba wimbo kwamba ni majaliwa, kuishi mwezi mmoja ni majaliwa, kuishi mwaka mmoja ni majaliwa, sasa miaka 70. Kwa hiyo tunakiri ni majaliwa. Ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Hata na simu zinazolia ni kazi ya Mungu. Watu wavumbue wameangaziwa. Ndio maana sisi Bukoba kuna watoto wanabatizwa vya Katonda. Yaani ni vya muumbaji. Ni muumbaji. Vya Mungu ni Mungu tu. Kama amefikisha miaka 70 ni Mungu tu. Naomba makofi kwa Mungu. Kuna mtoto mmoja baba yake aliamua kumzungusha kwenye nyumba. Akamweka kwenye mabega. Anamzungusha, mtoto akaanza kusema, baba, naweza nikashika kwenye miti mbalimbali huko juu. Sio tena baba, naona mbali hata uwezo ukaona huko. Sema sasa shika vizuri huo mtu, akashika vizuri. Baba akajitoa. Katoto kaanza kufanya, kwa sababu baba njoo nisaidie. Ni Mungu tunayemtegemea. Wasukuma wana methali wanasema Mungu ni tembo. Mungu ni tembo. Kuna inzi alikuwa kwenye sikio
tembo anapita kwenye daraja linatingishika. Inzi akaanza kusema, tembo, achana na mimi na wewe tunatingisha daraja. Lakini ukiangalia uzito wa inzi ni mdogo. Sasa Mungu ndo tembo na anatingisha mambo. Ukiona mambo yanatingishika hapa kwa familia ya Umurangira, kuna mkono wa Mungu. Kwa hiyo maana siku hii ya leo tunamkiri kwamba hapa kuna mkono wa Mungu. Hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Hatua na vituo vinapangwa na Mungu. Kwa maana Zaburi ya 107 mstari wa kwanza inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunaadhimisha fadhili za Mungu. Lakini kushukuru ni kuthamini. Ikengia mkuwa makaga leo mgirasi atirasha atikanda arasha tigashesheke atabanga banga bata kwa mkoa. Tuna busara za wazee huku mkoa. Kuna mtu aliitwaga Ikengia. Akamwambia, Ikengia, tukupe maziwa kwenye glasi. Akasema, rusha. Akasema, nikirusha si yatamwagika. Akasema, anayekataa nakataa namna gani? Nimekataa. Na maana akuthamini maziwa. Lakini unapoona maazimisho kama haya, kuna kuthamini. Ina maana na watoto wamemthamini baba. Naomba tuwapigie. Ngoja niwaambie Wakristo wenzangu na wote waliokuja hapa, madhehebu mengine, madini mbalimbali, kitu kinakuwa na thamani kutokana na mtazamo na mahali kilipo. Kitumbua huku Minziro unapokaa ni shilingi 100. Kitumbua ni shilingi 100. Uwanja wa ndege ni 5,000. Thamani inabadilika kulingana na mahali ulipo na mtazamo wa watu walionao. Uwanja wa ndege sio mchezo. Chapati Minziro ni shilingi 200. Chapati ni shilingi 200. Uwanja wa ndege ni 5,000. Unajua thamani ya mtu inategemea na mtazamo, mazingira. Sasa mtazamo tulionao kwa Umurangira Rafaeli ni mkubwa, tunamthamini na yeye anamthamini Mwenyezi Mungu. Naomba tumpigie makofi. Unajua nimewahi kuambia nilikutana na mama mmoja anaitwa Bi Esther. Tulikutana pale Ujirani Mwema. Akasema, "Kamugisha Bwana asifiwe." Sema amen. Ni wa KKT. Akasema, "Father, ulitubariki Kijitonyama ulipohubiri." Nenda kumega neno KKT. Sasa akasema, "Father, naomba nikupe soda." Wakati anaongea alikuwa tayari anafungua begi. Mamacha yana pazia. Kwa hiyo nikaona noti zilivyojipanga. Akapeleka mkono akaufikisha shilingi 2,000. Sasa hizo size ya Father Kamugisha. Akatoa 10,000 akanipatia. Sema, "Father, utakuna soda." Kwa hiyo kanipatia inti kwamba kuna pesa ambayo sio size yangu. Lakini asante barikiwe. Asante. Wale wa Katoliki wajazoea namna hii ya kuhubiri. Ambapo mhubiri anapata kitu. Asante barikiwe. Sasa swali nilojiuliza haraka kama 10,000 ndio size ya Father Kamugisha, je, Mungu wetu ni ipi size ya Mungu? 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 Anajua size ya Father Kamugisha.
Asante sana. Hii namna ya kurudi. Sasa size ya Mungu ni kubwa, ndio maana tunatolea sadaka ya misa. Nitakushukuru kwa dhabihu, nitakushukuru kwa sadaka. Hii sadaka ya leo ni ya kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anamthamini. Makofi kwa Mungu. Tunasoma Zaburi ya 56 mstari wa 12, atoaye dhabihu za kushukuru. Kuna methali ya Afrika inasema, usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Usimnyime bawa aliyekupa kuku mzima. Ya pili, leo tunaitazama leo kwa furaha. Kwa sababu gani? Furaha inajificha kwa kutanguliza watu wengine. Omulangira Rafaeli kila mara ametanguliza watu wengine. Amazaire familia anapenda sana kuunganisha wanafamilia, yani kuleta umoja. Lolote linalotokea ataenda. Nilipozimisha hata jubileo ya miaka 25 ya upadri, alikuja na mtoto wake alikuja kutoka Dar es Salaam. Yaani wanathamini, wanatanguliza furaha ya wengine. Katika maisha ukitanguliza furaha ya mwingine, hapata kuwepo na figisu, hapata kuwepo na choko. Hata katika familia, mwanamke atanguliza furaha ya mume wake, mume atanguliza furaha ya mke wake, hapata kuwepo na furaha. Watoto watanguliza furaha ya wazazi, maisha yataenda. Kwa hiyo leo tunaitazama leo kwa furaha, na mambo yanayoleta furaha ni kutanguliza furaha ya wengine. Tanguliza furaha ya wengine. Mimi waka kuna tabasamu waka sitoi ovyo ovyo. Naitoa mara moja kwa mwaka. Najua nimefanya kazi hapa hii parokia. Yaani first appointment yangu ni hapa Mgani. Miaka 3 nimefanya kazi hapa. Na nimeshukuru Mungu wale wengine wananikumbuka. Nilienda maternity ward pale. Kuna mama alikuwa ana huzuni na mimi nikampa tabasamu tu. Nikamfanyia kwa tabasamu. Nilipotoka nikakohoa. Akasema naam father, nifikiri namuita. Tabasamu nilimchanganya. Mama Teresa Karikata alisema upendo unaanza na tabasamu. Upendo unaanza na tabasamu. Furaha. Huyu baba kila mara anaenda. Furaha inajificha katika mshikamano. Obuzaire kaguru. Kwa wale ambao wafahamu Kiaya, yaani uhusiano ni miguu. Usipoenda kutembea, yaani hiyo njia inaota magugu. Uhusiano ni miguu. Uhusiano ni kutembeleana. Hii baba anaifanya vizuri sana. Naomba tumpigie makofi. Furaha inajificha katika kusaidia. Baba huyu kwa vile aliishi mjini, wanafamilia wengi waliokuwa wanasoma na watoto wao walikuwa wanawapeleka kwake ili waweze kusoma. Na wote anawakaribisha bona bana. Wote ni watoto. Alikuwa anawakaribisha bona bana. Hilo amefanya jambo zuri. Wanakijiji wanataka fika hapa. Nyumba ndogo lakini wote wanakaa. Ekifunda mtima, njute funda. Nyumba haiwezi kukosa nafasi. Kinachokuwa kukosa nafasi ni moyo. Baba huyu ana moyo, tumpigie makofi. Furaha inajificha katika urithi. Baba huyu amesomesha watoto wake. Unajua wewe nikwambie, katika mashindano ya mbio, ukiwa na timu moja na timu nyingine zinapeana vijiti. Mmoja akidondoka akianguka huko akadondosha kijiti, inabidi anayekipokea arudi nyuma, achukue kijiti, amalizie mbio za huyu, akishazimalizia ndo aanze za kwake, anakuta watu wameenda mbali. Kuna wazazi mtanisame, kuna wazazi wanadondosha kijiti. Akabidhi kijiti vizuri. Yaani mtoto anakimbia mbio za baba, anazimaliza, anaanza kukimbia za kwake. Huyo Mlangira Rafaeli kijiti amekikabidhi vizuri. Naomba tumpigie makofi. Na kijiti kina gharama, anawasomesha watoto.
Kila kitu kina gharama. Mwambie jirani yako Biabusha akafa. Biabura aliaga dunia. Ukitaka kujua kwamba elimu haina gharama au nini, jaribu ujinga. Jaribu ujinga. Biabusha akafa. Kila kitu kina gharama. Kina gharama. Ndio nasema kiongozi huyu sio hata kuna vitu vingine kiongozi hata kufanyia, hata kuletea mchele nyumbani, vitu vingine inabidi unyewe ujiwekee ujiongeze. Tunaelewana? Vitu vingine lazima ujiongeze. Kama hiyo kielima. Hakuna ardhi unasema hii inajilima yenyewe. Lazima ufanye nini? Ulime. Lazima nini? Uchape kazi. Huyu baba amekuwa mchapa kazi na amerithisha watoto wake, amepatia urithi. Furaha na dificha katika kumcha Mungu. Baba huyu anayofahamu ni mcha Mungu. Na baba mcha Mungu ni zaidi ya walimu wakuu 100. Ukiwa na baba mcha Mungu, wewe si mtu maskini. Leo naongelea baba, ningoelea kina mama, na kina mama na wenyewe mna sifa zenu. Leo naongelea huyu baba. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi waliomzaa, waliomlea. Nkurukumbe Nioya zaire mainda Kurukumbe Nioya zaire mainda Talitumo talitera. Nioya zaire mainda. Huyu ni baba. Kuna mtoto alisema, kwa dunia wewe ni dadi, kwa familia wewe ni dunia. Kwa dunia wewe ni dadi, lakini kwa familia wewe ni dunia. Baba ni kioo cha kumwakisi Mungu. Tunasali baba yetu uliye mbinguni. Sasa na baba amwakisi Mungu baba. Baba ni zaidi ya mkuu wa shule. Kama mtoto hajasoma, baba ni wa kulaumu. Baba ni katekista. Baba ni katekista. Tukote. Kuna baba mmoja mke wake alimwambia aanzishe sala za kushukuru chakula. Alikuwa ameelewa akisema nishukuru nini? Mboga nimenunua mimi, mchele nimenunua mimi. Sasa nishukuru nani? Lakini kuna Mungu mwezeshaji. Kuna Mungu mwezeshaji. Bali tumesikia katika injili yetu Yesu Kristo alitibu wakoma 10. Ni mmoja tu alirudi kumshukuru. Na Yesu akauliza, wale 9 wako wapi? Alitegemea shukrani. Mungu anapokubariki anafuatilia baraka. Alitegemea arudi ashukuru. Na alipombariki miaka hii 70, na Mungu anategemea baraka. Anategemea baraka. Naomba tuseme kwa Kiingereza expectation. Expectation. Kuna mtoto mmoja aliokota pochi ya mama mmoja. Baada ya kuiokota akasema ngoja ni itazame. Tazama ndani akakuta 10,000. Akakimbia akachange. Change akarudisha hiyo change kwenye pochi, akamkimbia mama. Sema, "Mama, umepoteza pochi." Sasa, "Asante mwanangu, asante." Utazama kwenye pochi kuna simu yake, lakini kuna change 10,000. Akasema, "Mbona kuna change?" Sasa mama hesabu, alipohesabu hela inatimia. Akamuuliza, "Kwa nini umechange hela yangu?" Akasema, "Mama, sitaki matukio yajirudie. Niliwahi kuokota pochi ya mama mmoja, akataka kunipatia zawadi akakosa change." Kwa hiyo nini kaamua. Kwa hiyo mtoto alitegemea kupata zawadi. Expectation. Na Mungu anapokubariki anategemea shukrani. Ndio maana Yesu alitegemea wakoma 10 warudi wamshukuru. Aliporudi mmoja akauliza, "Wale 9 wako wapi?" Na Mungu mwaka huu angeuliza, "Wale waliofikisha miaka 70 wako wapi?"
Lakini na huyu anarudi anamshukuru, anarudi anarudisha shukrani. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa katika maisha ambayo anafundisha. Mungu akikubariki anafuatilia baraka zake. Na huyu baba Mungu amembariki, amefuatilia baraka, jambo ulilolifanya kwa Mungu safi kabisa, 100%. Naomba nikwambie, unapofikisha miaka 70, hii ni miaka ya Biblia. Nikwambie, uzee ni namba. Uzee ni namba. Sema mimi nimezeeka miaka 70, uzee ni namba. Tuko uzee ni namba. Endelea kuchapa kazi, endelea kuchakalika. Uzee ni namba. Ukifikisha miaka 40 ni half time. Miaka 40 na kuendelea ni second half, kipindi cha mchezo wa maisha. Na wanasema yale mambo uliyofanya vizuri kipindi kilichopita yafanye vizuri zaidi. Kwa hiyo tunakuomba endelea kumuiga Yakobo tuliyosikia katika somo la kwanza. Naomba nisome, ilikuwa ni fupi. Nisikilize enyi wa nyumba ya Yakobo, ninyi mlio mabaki ya nyumba ya Israeli, mliochukuliwa nami tangu tumboni, mlioinuliwa tangu mimbani, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni, nitawabeba, nitawasapoti. Kwa hiyo Bwana Rafael Mulangira, Mungu anakuambia wakati wako wa mvi atakusapoti, atakubeba. Nimefanya nami nitakuchukua, nami nitakuchukua na kukuokoa. Mungu yuko pamoja na wewe. Lakini nimefurahi kusikia anasema nisikilizeni enyi wa nyumba ya Yakobo. Naomba niseme jambo fupi hapa wakati naelekea kumaliza. Yakobo alikuwa na kaka yake pacha Esau. Hii inakuta katika Biblia na katika Qur'ani tukufu. Yakobo na Esau katika Qur'ani tukufu na katika Biblia. Mama yao Rebeka, watoto walianza kupigana tumboni. Mtoto wake anajitingisha anacheza, lakini walipigana. Malaika wa Bwana akasema, una mataifa ya aina mbili na una watu wa aina mbili. Akazaliwa Yakobo, akazaliwa Esau. Tuko wote. Sasa Yakobo alikuwa ameseta yuko nyumbani. Esau ni mwindaji. Siku moja Esau ametoka kuwinda, akasema naomba dengu. Huyu akasema nipe haki ya mzaliwa wa kwanza. Na haki ya mzaliwa wa kwanza haikuwa na maana, ilikuwa na maana wakati ujao. Kwa hiyo huyu akampatia dengu, akala akaenda zake. Na huyu akainunua haki ya mzaliwa wa kwanza ambayo ilikuwa na maana wakati ujao. Watu Yakobo wananunua wakati ujao kwa bei cheap. The future is cheap when you buy it now. Hii inaposema enyi wa nyumba ya Yakobo, wakati ujao ni cheap unaponunua sasa. Ukienda ukanunua kiwanja cha Kairagwa mjini, miaka 20 ijayo bei inakuwa imepanda. Mwambie jirani yako the future is cheap when you buy it now. Yaani wakati ujao ukiunua sasa hivi mambo yanaenda. Ukisomesha watoto sasa hivi, wakati ujao no naganaga. Sivyo, kwa sababu umewasomesha sasa hivi. Waambie jirani yako nunua wakati ujao kwa bei rahisi. Umulangira huyu amenunua wakati ujao kwa bei rahisi. Yakobo. Wakafanya mkataba, akanunua, kauza haki ya mzaliwa wa kwanza, akala, akanywa, akaenda zake. Ulikuwa ni mkataba wenye sifa zote za mkataba: offer, acceptance, consideration na mengine yote. Akaenda zake. Yakobo. Sasa Esau hakuthamini alichonacho. Ana kitu kizuri hakukithamini. Anaacha mzaliwa wa kwanza hakuthamini. Mwambie jirani yako usiwe kama Esau, uwe kama Yakobo. Na mwisho wa siku Mungu wa Isaka
Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu. Hawataji Mungu wa Esau. Wewe tunakuomba Baba, wewe ni Yakobo mwingine. Naomba tumpigie makofi. Ninapokaribia kumaliza, napenda nimshukuru Baba. Ukiona ameishi na mke wake miaka hii yote, ina maana wameishi vizuri sana. Maisha yakosi figisu. Maisha yakosi chokochoko, lakini wameishi vizuri. Miaka 70 ya furaha, miaka 70 ya mafanikio. Na kushukuru ni kuomba tena. Tunamuombea afanikiwe zaidi. Sisi tunaombea watu wa aina 5. Kidole gumba namuombea jamaa, ndugu yako. Naomba watoto muendelee kumuombea baba yenu. Wajukuu muendelee kumuombea. Si kumuombea tu na kumsupport. Kuna M-Pesa, nafikiri unaitumia vizuri sana. Alo pesa itumike, muendelee kumsupport, auone uzee mwema, uzee mzuri. Hapo naposema hivyo na mama msimsahau huko. Kidole hiki tunakiita kachokoza. Cha shahada hiki huwa kinahonya. Wazazi wanahonya. Baba murangira, usiache kuonya. Umwana atakuralishe. Umwana atakuralishe. Kidole cha kati tunaombea viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Sivyo? Msiwasahau kuongea viongozi wa serikali. Msisahau kumwombea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Muombe. Swali kuombea viongozi. Waombe. Unaelewana? Leo nitamuombea papa. Leo namuombea papa. Kamgisha namuombea papa. Kamgisha namuombea papa. Ni viongozi. Msisahau kuombea viongozi. Hiki kidole naombea viongozi wa serikali na viongozi wa kanisa. Na mimi naingia humo. Kidole hiki waga akina nguvu hiki. Chapete. Wanaocheza kinanda wanafahamu. Waombee wagonjwa, waombee marehemu. Na kidole hiki kidogo jiombee wewe mwenyewe. Siku hii ya maombezi tunamuombea afya njema. Tunamuombea Mwenyezi Mungu ambariki. Ajue kwamba uzee ni namba. Na bado tunamshukuru sana. Ukiona ameishi hivi miaka 70 na familia imesimama, ina maana na yeye amesimama kama baba. Biblia inasema, enyi wanaume, ishini na wake zenu kwa akili. Lakini kwa vile tuna gender sensitivity, enyi wanawake, ishi na waume zenu kwa akili. Roho mmoja alikuja kwa akananiambia fadha kamkisha, hivi nilikosea ama vipi? Sasa wangu niliamua kumdanganya. Sasa unadanganya vipi? Sasa tulikuwa pale Bukoba, tujajenga, tujafanya nini, tanua kiwanja. Nikamdanganya nikasema nimekutana ile kampani yako. Wamekusema, nikajificha kidogo nikajibanga. Wamekusema kama ungekuwa umefanya hivi umenunua kiwanja, wamekusema. Mwanaume akakasirika, ile hasira ya maendeleo. Alikuwa na pesa kidogo kama kiwanja. Baadaye akajenga nyumba. Sema father, nyumba tulionayo imejengwa namna hii. Sisi nilikosea mbele ya Mungu. Sasa toka hiyo nikosa takatifu leo nani. Ishi nao kwa hata watoto ishi nao kwa akili. Kwa familia moja walikuwa wananiambia sema father, mtoto wetu anaona kidole, tumempiga, tumefanya nini, tumemsema haachi kunena kidole, father tufanye nini? Akasema hilo jambo dogo. Akasema mshonee, tengenezee kaptula kubwa ambayo alimkai. Alafu simpe mkanda au anashikilia. Ishi nao kwa. Nimalize na mfano aliotoa rais wa India. Rais wa India akiwa na miaka 4. Mama yake alipotengeneza chapati moja iliungua. Alimfahamu mume wake kwa ukali na maneno yanayochoma kama sindano. Kwa hiyo akaleta chapati mezani anatetemeka. Na mume wake aligundua hilo. Akaona chapati moja imeungua. Akamwambia akasema napenda harufu ya kitu kilichoungua. Mimi nitakula hili ungua. Kwa hiyo yule mama akalirelax kidogo. Pata matusa, pata lawama, akalirelax. Sasa walipomaliza kula, mtoto wake ambaye ni rais wa India akamuuliza, hivi baba, wewe unapenda vitu vilivyoungua? Akasema sipendi hata kidogo. Sipendi. Sasa mama yako huyu ningemtukana, hapa pasinge kalika. Sasa angekaa amenuna miezi 3. Lakini kwa kuchangamka hivi ulisema napenda harufu hii na nini? Simuona ametoka akiwa vizuri.
Akasema ndivyo unavyoishi na mama yako. Ishi nao kwa akili. Kwa hiyo baba huyu anapoadhimisha miaka 70 bila shaka ameishi na wanafamilia kwa akili. Baba tunakupongeza, Mungu akuongezee miaka mingine. Tumsifu Yesu Kristo.